Emmanuel Adebayo, nyota wa zamani wa Arsenal pamoja na Manchester City, ambaye kwa sasa yuko barani Amerika Kusini katika nchi ya Paraguay akicheza ligi kuu nchini humo katika timu ya Olympia Club. Emmanuel Adebayo katika mchezo wake wa kwanza aliweza kutolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kumchezea rafu mbaya mpinzani wake.